Mkurugenzi wa afya ya umma katika kaunti ya Mombasa, Daktari Salma Mohamed, amewashauri wakazi wanaougua maradhi ya virusi vya uvimbe wa mboni, maarufu red eyes, waache kujitibu na watafute tiba katika vituo vya afya. Sio vitu vyote ukiweka kwenye jicho zinaweza kukuathiri. Na hiyo ni kitu, jicho ni kitu very sensitive. So ningeomba tukiwa tuko na shida na tunahitaji matibabu, tuende kwa ile zahanati ambayo iko karibu na sisi. Zaidi ya visa 1000 vya ugonjwa huo vimerekodiwa jijini Mombasa, huku serikali ya kaunti ikiripoti kuwa maradhi hayo yanaenea sana katika shule na madrasa. Kulingana na Daktari Mohamed, kaunti hiyo imeanza kuwahamasisha wanafunzi shuleni na katika madrasa kuhusu jinsi ya kujikinga na ugonjwa huo na kunawa mikono mara kwa mara. Watoto, all the time children keep shaking hands, they play together, and that is how this contagious disease is spreading from one child to the other. Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na macho kuvimba, macho kuwasha na kuwa mekundu, macho kutoa machozi sana au usaha, na kuathirika na mwanga. From the time you get it to the time you start presenting with the symptoms and the signs, it's usually between 2 to 5 days, but we have started seeing cases as early as 24 hours. Serikali ya kaunti ya Kilifi pia imetoa tahadhari ikiwashauri wakazi wanawe mikono mara kwa mara na kuzingatia usafi. Muriel Adhiambo, Runinga K24.